Sawa, so, as you can see the crowd here in Matopeni, Nairobi. Fundi amekuwa akipiga plaster pale juu. Alafu waya za stima zikashika kijiko yake, akapigwa shock, akakufa. Polisi wako hapa anajaribu kusaidiana na wananchi ili kutoa huo mwili. Alafu pia wanangojea mwenye kazi ili aweze kueleza zaidi yale yaliyojiri. Moses Kenyo reporting for American TV. Hapana, hebu nieleze hiyo story vizuri. Nimekwambia fundi anapiga plaster. Mimi sichukui cha unachukua huku, lakini wakiwa sauti inasikika. Unakosea unaweza kusema ni wai wai pale juu. So alikuwa anachapa plaster pale kwa hizo waya. Kijiko inarudi nyuma. So ikashikwa na waya za stima. Akapigwa shock, akakufa. Ali Olata, hebu toa maoni. Ali mwana, si umesikia ripoti? Habari ndio hiyo. Mama pia ajui. Mama, nini imeendelea? American TV. Hebu angalia. Kwani unafikiria ni mchezo?